mtihani sio wa kutumia tena nguvu. Nguvu. Ng'ombe hananeki siku. Iliwahi kutokeza kanepa siku ya mnane. Kwa hiyo fanya imebaki miezi mingapi? Si sita. Siku ngapi? 100. Tayari tugawe hizi. Mara hapa, tumeelewa? Tutapata karibu peji tatu. Sababu itakuwa mbili huku. Itakuwa mbili kwendikitu. Tumeelewa na? Kwa hiyo zinakuwa peji ngapi? Tatu. Kuanzia leo hii. Kuanzia leo hii. Hakikisha kabla ya kulala tokea asubuhi mpaka unaenda kulala. Tumeelewa na? Umeshasoma peji ngapi? Tatu. Ukienda na style hii na kuhakikishia tutapata division 1 nyingi hapo. Na ambaye ataikosa division 1 kama ameenda na style hii, kitachokuwa kimemkosea ni nini? Self confidence. Moira. Upo Moira. Mimi nakuibia siri. Ili utoke na kipaji. Ondoka kwa miongo hii. Sio Moira tu, from force nyote. From tunyo, nyote. Yes. From wane hausi. From ngapi alie kwa hausi. Na mwona andi yule na, isi kwa from tunyo. Mimi si kwa from tunyo. Nani kwa mdambari andi? Andi. Nani kwa mdambari? Sote kwa hausi? Kwa husika. Au hamtaki chuo chetu, skuli yetu iwe na matokeo mazuri? Tulikuwa tuzungumzia nini? Thamani ya muda. Tumepigia siri vipi unaweza kutumia muda. Jamani, hapa hii hapa mpaka hapa. Tunakuwa tunafanya semina ya siku tatu. Masaa 12. Kila siku masaa manne. Muda huko tumekuja tu kujitambulisha. Nani anaweza akatupatia thamani ya elimu? Nani anaweza akatupatia thamani ya elimu? Naam. Yawa, jamani. Tulikuwa kwa treat kesi ya nini? Ya vipi tutatumia muda wetu ili tufikie nini? Elimu bora. Nani atatupatia faida mili tatu za elimu? SMZ uwe bila kujua thamani ya elimu, hebu tupe. Kwa hicho nani? Hadi wewe unaona? Rukia. Bora nitaje ma? Maana nitaje? Nitaje. Wallahi? Rukia ni mke wa mtu? Rukia ni mke wa mtu? Mwanawe. Daria. Haya. Vipi? Unaweza ku? Hata sija kupata. Unaheshimika. Ukiwa na elimu wa heshimika ni sahihi. Hebu tizama, mwalimu kwa kipita sote? Tumeelewa? Tunasema boss kapi? Kapi. Tupo pamoja. Ya pili.
unakuwa na self confidence. Mwaya. Mendonosha ni. Mjiamini. Wakati tayari from four. Amini. Kizaka mwanzako anaelewa. Na tena huyo jiamini sasa. Hebu mcheki. Ya tatu. Kujitambua. Tumeelewana? Kujitambua. Jamani, moja ya faida za elimu ni kwanza elimu afaidike mtu binafsi. Tumeelewana jamani? Halafu watu wenye kumzunguka. Tuko pamoja? Halafu taifa. Pwendi alizozieleza Rukaiya ni pwendi zinazomfaidisha mtu binafsi au wenye kumzunguka au taifa. Jamani, mtu binafsi ya? Yawa. Nuwaira. Swali langa bibi. Tupe faida za wanaomzunguka mtu. Huyo ameshatupatia faida za elimu kuhusu mtu binafsi. Tupe faida zitazotokana na elimu wakazifaidi wenye kumzunguka mtu. Ukitafuta mbali jawabu utalikosa. Jawabu unalo mkononi. Maana watu wamekuzunguka. Bibi. Kama una ndiyo tupe bibi. Unamfaidisha. Kwenye group discussion. Umeelewana? Lakini je, nyumba ya jirani inahitaji group discussion? Tueleze sasa vizuri. Kama si lazima group, tueleze vizuri sasa. Na Naila. Aliyepata nini? Vitu vya thamani kuliko? Msaidie. Utawanufaisha vipi waliokuzunguka? Jamani, self confidence ni muhimu sana maishani kwa mwanadamu. Kuna watu wamekosa haki zao kutokana na nini? Hawajiamini. Kuna watu wamekosa fursa kutokana na nini? Hawajiamini. Hamjapatapo kusikia kwamba kuenda kuomba kazi mtu anafanya nini? Interview. Tumeelewana? Kitu kikubwa katika interview, kinachotafutwa kwenye interview ni kutizama huyu mwajiriwa wetu tarajiwa ajiamini au hajiamini. Andi anajiamini ajiingie mitini. Wamjua hivi? Haifa nani? Tomga. Na wewe? Tomga. Tomansi. Yao. Yule ni teammate wako nyote form 1. Unaweza ukatupatia faida ili naye afaidike, za kumfaidisha mtu anayekuzunguka wewe. Huyu kisha tupatia faida binafsi anazosikia mtu. Sa faida ambazo watangeni ni watu wengine. Grupe. Na? Khadija. Walipo Khadija. Aisha. Tupe. Fa
Wanakupatia faida za elimu. Kwako binafsi na kwa jamii. Na kwa jamii. Ah, mpo fomwani mara hii eh. Mna miezi michache kabla tokea mwanze. Haya basi, nimesamehe. Form 2, kaeni. Form 2. Walio maliza form 1 tayari. Form 2. Volunteer jitokeze form 2. Wewe ni volunteer? Eh? Ah, kumbe ujani, yupo form gani? Eh? Form 1 pia. Form 2 ni nani? Soma vizuri chemistry yako wa form 1. Hawa wakazi wa vijijini tumeelewana watafaidika na wewe sana kuliko maelezo na utakuta malipo kwa nani? Hebu tupatieni faida za elimu. Tunazo wafaidisha wanaotutolea. Waitwa nani? Hapa ni wewe. Afi jamani. Yao. Ni umeshatajwa. Kutatua migogoro. Je, kwenye chemistry mmesoma topic ya kutatua migogoro? Eh? Kwenye chemistry? Eh, inatatuka vipi? Ina natuka vipi migogoro? Jamani, mimi shule yenu nisikudanganyeni. Nimefurahi sana nafanya evaluation. Nimefurahi sana shule yenu, uwezekano upo. Uwezekano upo. Basi ndogo hapa iwe division 2. Allah. Who's the form 4? Who's the form 4? Yule, yupo hapi form 4 mwingine ya. Kesha toka nje. Kuna mwingine ya nikuwa meegemea. Tumelewana? Nimewasoma hao watu wawili. Tumelewana? Kuwachanganya na huyu. Huyu hapa. Tumelewana? Nimehisi kwamba uwezekano mkubwa. Pass. Ndogo hapa. Yuhu, sidibisha ngapi? Tu, wallahi. Lakini kama mtaamu, kama mtaamu. Hawa wawili wa form 4 na mmoja wa form 1, form 1. Nimemchanganya. Nikafanya evaluation, uwezekano mkubwa upo. Tawali. Wenye kujiamini hapa ni wachache. Faiza
Noyrat. Hawajiamini. Tumeelewana? Lakini wakijiamini watarise. Faiza. Hebu niahidi. Upo kwa ngapi Faiza? 3. Niahidi kwamba utarevise self confidence. Niahidi na kuomba please. Sababu self confidence ndio tunaenda inaenda kutusaidia comfort. Kweli hili nakwambia wazi, hata mnapokwenda lab, tumeelewana? Self confidence ukikosa utachanganya yale madawa vibaya. Mara umezidisha, mara umepunguza, utakwambia bwana umepunguza, ukitaka kuongeza kidogo ikazidi kwa hivyo. Ustaz, mimi nakupatia ushauri leo. Umeelewa? Nilikuwa form 1 ni nani? Umeelewa? Hao hapo form 2 hawana mimi. Ina maana wao na mimi nani super? Wao. Tumeelewana? Muda wanao, tumeelewana? Usipoteze muda. Tumba moja. Kwanza nyinyi mashallah alhamdulillah Allah amekujalia miraba minne. Au sio? Unaweza mkawa sababu kuna dogo kuliko wote. Yupo wapi yule dogo? Yupo wapi? Hebu nyanyuka dogo. Nyanyuka. Mwamona huyu mdogo. Huyu mdogo anaweza akaiga mifano mibaya kama mtakuwa mifano mibaya. Umeelewana? Kwa hiyo mjitahidi kadri ya uwezo. Mumlee dogo. Upo kwa ngapi dogo? Tumtupia. Mashallah. Dogo mo mtu. Jina lako nani dogo? Eh? Abdul. Abdul. Amuri. Nani? Amuri. Ah, Amuri. Sio Amuri, ni Amuru. Tumeelewana? Ni Amuru. Na sio Amuri. Amuru sahaba mkubwa. Amru, hawa ni matimmetu wako. Unawajua kwa undani? Kwa undani, mimi sitozungumza mengi. Tumeelewana jamani? Nendeni mkae pale. Yalla, kaeni pale. Nani atatupatia faida ya elimu kwa taifa? Ustadhi tupe. Faida ya elimu kwa taifa? Maendeleo. Alhamdulillah. Jamani, kama leo hii kuna madola yanaodaiwa, ni madola makubwa duniani na mengine yakawa madogo, tumeelewana? Ni kutokana na nini? Na maendeleo. Na maendeleo tawali nuwaira hayawezi yakapatikana kama una self confidence. Sababu gani maendeleo yanapatikana? Katika utafiti unaweza ukagundua vitu vipya ambao wenzako hawakufanya nini? Hawakutangulia. Self confidence yako ndio itaopelekea watu wafaidike. Sasa utakuja kuprove watu kwamba kuna moja mbili tatu, tukifanya hivi tutafaidika. Kama hujiamini ni waira, ni tatizo. Wafanya acho wafanya sasa. Ta. Ni waira. Rejea urasa wa self confidence. Nyinyi ndio watafiti wa kesho. Jamani, bila self confidence hatutoenda bahali. Elimu yako hiyo inaweza kaishia jikoni hala kwenu. Faiza, elimu isiishie jikoni. Maendeleo. Nchi zote zilizoendelea zilitumia muda vizuri. Kabla ya
ya vita vya kwanza vya dunia, Europe, Marekani walikuwa ni maskini wakubwa. Raia wa huko alikuwa hajui mlo wake wa mchana ataupata au haupati. Leo hii enzi hizo walikuwa wanatuhitaji sisi Afrika. Tumeelewana? Lakini leo hii Afrika ndio inafanya nini? Inawahitaji. Kitu gani kilichopelekea watupiku nini? Walitumia muda vizuri. Sababu gani? Hii time yako ya kuzaliwa mpaka darasa mpaka sita unaimaliza kwa muda ule mpaka unafika miaka 20 na ngapi na miwili umeshamaliza nini? Umemaliza nini? Degree, sio diploma, degree kabisa. Mwajirika mapema, mwaendelea na utafiti mapema, hatimaye maendelee. Jamani, na sita hapa, naomba kuuliza swali. Kuna swali lolote? Mwenye swali aliulize. Naam, ustadhi. Mwanzo ulijitambulisha kwamba ulikuwa fomani, ulikuwa shortened kwa maana muda ulikuwa kidogo. Umepita, sio kidogo sana. Sasa pale ambapo ulipogundua kwamba nimeshapoteza muda, hatua gani nimezichukua? Umelisikia swali lakini? Swali la huyu mmelisikia? Hebu lirejee, ni swali muhimu sana. Wageukie wakusikie vizuri. Nimemuuliza pale ambapo kagundua kwamba muda umeshaenda, maana ushapotea, alitumia hatua gani ili kuweza kunani, maana tunaenda gani nani, hatua gani kuweza kupata yale ambayo na nimeyakava sana. Haya nilokuambia nimeyakava sana, wananijua wale tuliosoma na kwamba jamaa kayakava. Swali lako ni interesting swali. Muda wako umesema ulikuwa form 1 ukiwa na umri wa miaka 18. Umefanyaje ukava muda? Kwanza kitu kilicho kabla ya nimefanyaje kukava muda, kwanza kitu kilichonipelekea iwe hivi, nilikuwa sijitambui. Nikifikiri shule ninayoisoma na msomea baba, sio kwamba nilikuwa sifahamu class. Umenielewa? Nenda shule na mwambia pesa. Tumeelewana? Sio hizi pesa za matumizi uroji. Pesa kwa mshahara. Hutoi na kukomoa. Hivi ndio nilipokuwa nadhani. Hutoi na kukomoa. Sieni. Haya, nikidai kwenda mapera. Tumeelewana jamani? Nikajikuta mwaka umekatika. Mtihani ukaingia, nipo darasa la tatu primary. Nikaona nitafeli tu, hata niende kwenye mtihani nitafeli tu, bora nisiende. Kweli nikabaki. Nilivyobaki wakafanya mtihani wakapasi. Nikaona aibu kuenda shule mwakani, mwaka uliofuatia, sababu wamenizidi mwaka mmoja. Tumeelewana? Kumbe naendelea kujididimiza. Nilikaa miaka mwenyewe, Allah akanijalia nikazinduka, nikarudi. Nilivyoomba kurejeshwa shule, wazee walikataa. Wakaona najo. Wakakataa kabisa. Nikaenda nikamwomba mjomba, akanipeleka shule. Enzi hizo masharti sio kama yenu wa sasa hivi. Tumeelewana? Nikasoma. Pasi zangu nzuri tu. Tena nilipofika form 1 nikaota wazimu. Ala kuepushi. Tuko pamoja. Tena nikafikiria pesa. Nikadai tena nakomoa. Lakini nikakaa tena hata nilipofika 18 umri.
nikawa nasomelea vikao vya watu wazima na kuzungumza. Mimi nipo hapa kijiweni sababu sikusoma, mwenzangu yupo huko chini ya feni. Yalikuwa ananiumiza. Nikawaona wenzangu tayari wapo form 4. Wale ambao nilikuwa nao form 1. Nikabeki shule. Ndio nikapiga shule mtawalia. Sasa mimi nimeyakava kivipi? Nimeyakava nilipofika university. Ndio nilipojua thamani ya muda hasa university. Ndio nikajua thamani ya muda hasa. Huku nilibeki shule kwa kuona wenzangu wote wapo form 4 na nilikuwa nao form 1. Na kule nyuma nimeshapoteza miaka. Mmenipata? Sasa hizo challenges za ndani ya mtaa ni peke yangu ndio sijasoma nilizonipeleka nirudi shule. Tumeona jamani, nikabahatika hivi. Lakini university ndio nilikaa. Sababu university nimesoma vitivo hivi. Vitatu. Nimesoma elimu ya uendeshaji. Mpaka shahada ya pili? Ya pili. Nimesoma international relationship mpaka shahada ya pili. Nimesoma Islamic law. Mmepata? Nilichelewa kutoka chuoni. Nikimaliza kitivo hiki naanza chengine. Watu wanaondoka. Nimeona utamu wa nini? Wa elimu. Kwa hiyo nakuibia siri. Usipoteze nini? Muda wako. Utajirika mapema na utawa saidia wazee wako mapema. Sijui umenipata? Yalla, swali hilo linatosha sababu muda umekwenda. Sisi ni Global Services High Court, taasisi ya ujasiriamali na elimu ya dini. Kuna watu wenye kufeli form 4. Kuna watu wenye kufeli form 2. Wengine wanafeli kwa kuwa hicho ndio kikomo cha elimu alikowakadiria Allah. Na wengine wanafeli kwa kuwa walikuwa wanadhani wakomoa wazee. Tumeelewana jamani? Kuna wengine wana wazimu kama ule wazimu uliokuwa umenipanda utotoni. Kwamba nakomoa. Unajifelisha. Sasa huwa tunakaa na watu. Sababu leo hii ukifeli ndio umepoteza fursa yako ya kufanya. Ya kuendelea au kukubali tena. Tunakaa nao, tunawapatia nasaha, tunawasoma. Nani kati yao ameamua sasa hivi kusoma? Baada ya miezi miwili tunamuita mzee wako. Tayari tumeshagundua kwamba unataka kusoma na uwezo unao. Tunamwambia mzee wako, huyu kijana tunaenda naye kwa mwandaa. Mtafutieni pesa za kumnunulia mtihani. Kama wazee hawana, sisi tumeelewana. Tukununulia nini? Mtihani. Ufanye tena. Ukipasi tunakwambia endelea na elimu. Lakini kwa sharti usome nini? Kwa sharti usome nini? Dini. Mmepata? Free time tunasoma nini? Dini. Na time nyingine tunakuandaa shule. Tumesema kundi la watu. Tukawagawa mara mbili. Wenye kuendelea kusoma au sio? Na wale ambao hawatubahatika kufanya. Hawa ikiwa hicho ndio kikomo chako alipokukadiria Allah, tunakuandaa katika IT uwe mjasiriamali. Tumeelewana? Katika IT mnaita ICT nyie. IT au ICT? ICT. Tunakuandaa katika ICT uwe mjasiriamali na unapewa mbinu za kutengeneza kampuni yako binafsi tulingana na elimu yako. Kiasi ambacho kwamba utakuwa ni sababu ya wenzako kuajiriwa. Namalizia hapo. Namba yangu ni hii. Tumelewana? 0624 96 00 4 7. Shukran mkuu. Mkuu kesha kuja sikumona. Nasaa. Kesa. Umeujua?
Assalamu alaikum. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia neema kama hizi. Bado Mwenyezi Mungu akalitupenda, akalitushushia neema nyingi tu.